Lazima tuwe na nidhamu ya kazi na uwajibikaji. Tuzingatie sana kuimarisha nidhamu zetu, na nikisema nidhamu ni pana sana. Nidhamu ni kila kitu. Hata yeye kuja ofisini saa moja na nusu kama tunavyotakiwa ni nidhamu. Kubaki ofisini kuteketa majukumu ni nidhamu. Kwenda kwenye maeneo mengine kwenda kutatua kero ni nidhamu. Kuondoka kwa muda uliopangwa au mkurugenzi akisema tusiondoke kwa sababu kuna moja mbili tatu ziada ni nidhamu. Wakati mwingine hata ushirikiano, uhusiano mahala pa kazi unakuwa haupo. Sasa ninyi wana Arusha, halmashauri ya Arusha, huko msiingie huko. Lazima mfanye kazi kwa kuheshimiana na kutambua umuhimu wa mtumishi mwenzako na mchango wake. Huo mnyororo ukienda vizuri, maanake ndio kuwajibika kule, ndio kuwa nazungumzia, utaonekana. Ile nidhamu ulikuwa naizungumzia, itaonekana. Ule ushirikiano ulikuwa nauzungumzia, utaonekana. Na majungu, hutayaona. Hutaona mtu zile ajali za ajabu ajabu, hutaziona. Kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kufanyaje, kwa kupendana, kwa kuheshimiana na kuthamini mchango wa mwenzake. Na katika mambo ambayo alisisitiza kimsingi ni utendaji kazi. Nazungumzia uwajibikaji. Uwajibikaji kwa dhana ya watumishi kuweza kufahamu, kufata taratibu za kazi ikiwemo kuwahi ofisini, lakini pia sambamba na kuwahi ofisini kuhakikisha basi wanaweza kwa masaa yale yote wanayokuwepo ofisini kuhakikisha basi wanaweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa wakati. Kwa niaba ya watumishi wote wa halmashauri, tumepokea maelekezo yote ya kiongozi wetu huyu, katibu tawala mkoa, na niahidi kwamba tunaenda kuyatekeleza yale ambayo yameonekana kwamba tunayafanya vizuri, tunaenda kuboresha vizuri zaidi. Yale ambayo ametuelekeza kwamba tuyatizame, tunaenda kuyatizama kwa umakini. Hii yote ni katika kupokea maelekezo yake, lakini pia kuhakikisha basi tunamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu katika kutatua kero za wananchi katika halmashauri hii ya Arusha, kwa kuanzia vijijini mpaka katika levo hii ya halmashauri. Ina maana kero za watumishi na kero za wananchi. Na nishukuru pia kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wetu wa kazi, katibu tawala wa mkoa, hasa kwenye swala la utunzaji siri, ushirikiano, kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa ufanisi. Hayo yote sisi kama watumishi tumeyapokea na tutayafanyia kazi, kwa sababu hayo ndio msingi wenyewe wa mafanikio katika utendaji kazi.